mko tayari kutembea na sisi? Na bila shaka basi mtazamaji wa TLG, karibu kwenye kituo chetu nambari moja. Siku ya leo basi kinara wa ODM atakuwa na mkutano pale katika kumbi wa KICC masaa ya saa 5:30, ambapo atakuwa anakuja kupatana na Muslim Caucus. And of course ni shughuli ambayo atakuwa anaifanya baada ya hapo jana kuzuru maeneo mbalimbali. Na siku hii ya leo basi kitakachokuwa kinatokea kwenye vuguvugu la Azimio la Umoja ama katika kampeni hapa TLG tutaendelea kukufahamisha, lakini kikubwa ni kwamba siku ya leo basi kinara wa ODM atakuwa anakuja kuona mkutano pale katika ukumbi wa KICC, na nitakupa live stream. Kwa hivyo hakikisha kumbe na subscribe na turn on the notification button usiweze kupitwa na habari. Zimesalia chini ya siku 14 kuelekea tarehe 9 Agosti katika uchaguzi mkuu. Kampeni zichache zaidi, na tunakupa update hapa kwa masaa 28 chini ya 7. Endelea kusubscribe, nitakuwa narejea na habari zingine. Lakini mimi nasema sitaki yenye mpige kura baba na mama bila askari yetu. Usiniweke kule juu bila wanajeshi wangu. Sawa sawa. Kama mimi sina jeshi la kutosha katika bunge,